Nawasalimu sana wapenzi wetu wafuasi wa channel ya Pan Entertainment. Tunawapenda sana kama kawaida. Mnajua kwamba bila nyinyi hatuwezi kuwa hapa katika hii channel ya Pan Entertainment. Na kwa sababu ya msaada wenu ndio maana sisi sote kabisa kama wanamemba wa Pan Entertainment wanashughulika kila kukicha katika kabisa kuwashughulikia kila kitu kitakacho wawezesha kujifunza lugha ya Kiswahili. Ala zote tunazo zitakazo tusaidia katika kuwafundisha Kiswahili kizuri kisichokuwa na makosa. Tunakuja kabisa kama kawaida ni mwalimu Jasper ambaye anaenda kuwafundisha Kiswahili kizuri. Mubyukuri mvuna guye mu Kinyarwanda nababwiraga ko nabanje kubashimira ndagije mbabwira ko rwose mudahari natwe nka Pan Entertainment tutaba turahanga. Ikindi kandi nababwiye ko tubakunda cyane. Ikindi kandi nababwiye ko dukora ibishoboka byose tugashaka kintu kitwa igikoresho. Noneho murabona ko twavuye muri analog ubushize mwabonaga ko bitameze neza kubera ikoranabuhanga, but now lakini sasa hivi tuko sawa sawa kabisa, tumejipanga sawa sawa, ubu bimeze neza. Nimugire ikibazo rwose, amasomo arahari, masomo yapo, wewe tupe nafasi kabisa. Jaribu kutafuta wakati wa kujifunza, yarageza ushake umwanya wo kwiga kabisa. Sisi tuko hapa kukufundisha Kiswahili wewe Mnyarwanda ama mtu mwingine ambaye anataka kujifunza Kiswahili kutoka dunia kote ama kutoka katika nchi mbalimbali za dunia. Tunakuja moja kwa moja na somo tunataka kuwafundisha. Kwanza tukumbuke kwanza somo tuliojifunza la nini, somo la mazungumzo. Wakati uliopita tulijifunza somo la mazungumzo kati ya nini, ya baba na binti yake. Unakumbuka? Ubushize twize isomo ry'ibiganiro hagati ya papa n'umukobwa. Tulikuwa tukijifunza uhusiano wa kifamilia. Tulikuwa tukitaka msamiati kuhusu uhusiano wa kifamilia. Twashakaga noneho amagambo yerekeye uhusiano wa kifamilia ni nini, yerekeye amasano mu muryango. Lakini leo hii tunakuja na somo zuri hapa bwana. Unaona? Hapa ni somo zuri ambalo ni mazungumzo kati ya muuzaji na mteja. Mazungumzo kati ya nani? Ya muuzaji na mteja. Muuzaji kuuza. Kuuza. Kugurisha. Muuzaji ugurisha. Katika Kiingereza mnajua ni a seller. Muuzaji, a seller. Na mteja. Mteja ni nani? Mteja, a customer. Mteja tunasema ni a customer. Cyangwa se umukiriya. Tumwita umukiriya mu Kinyarwanda. Muuzaji na nani? Na mteja. Sasa twende moja kwa moja na mazungumzo yenyewe. Tunakuja moja kwa moja na neno hili muuzaji. Muuzaji tumeeleza kwa mazekuwaso wanula muuzaji ni mtu gani. Mazungumzo ni nini? Ibiganiro kati hagati ya muuzaji na mteja, hagati yiki yugurisha ndetse n'umukiriya we. Si sawa? Twende, mteja naanza kwa kusema karibu mteja wangu, nikupe nini hapa dukani? Ati urakaza neza rwose mukiriya mwiza wanje, nguhichi hano niduka. Hapa sasa tujaribu kueleza hili neno mteja, mubifate mteja ninde. Mteja katika Kiswahili tunasema katika Kinyarwanda mteja ni umuchiria. Karibu sana, karibu mteja wangu, nikupe nini hapa dukani? Nguhichi ahamiduka. Ure ucheneichi, nikupe nini, nikusaidieje, ngufashende. Mteja naanza, na ya nasema, asante, ninataka nguo, urakoze, nshaka, imyambaro. Ninataka nini? Nguo. Muuzaji, je, unataka nguo gani? Ese ucheneye uwe mnambaro, chaka siye mnambaro, unataka, je, ese, unataka nguo gani? Nasikia hapa, ucheneye uwe mnambaro. Tuendelee pale.
Je, unataka nguo gani? Yumo na umugio tu uchenewe mnambaro. Nasema katika Kiswahili, unataka nguo gani? Mteja, ninataka suruali pana, nyeusi na shati wastani. Unaona hapa? Ninataka suruali, suruali. Tuliona kwamba suruali ipanaro. Nyeneye, ha? Ipanaro indekui. Suruali pana mnakumbuka? Ndugu zangu, nafikiri mnakumbuka suruali pana. Suruali hii kabisa ya hivi na hivi, inayoelekea huku na huku kabisa, inayopeperusha upepe kabisa. Eh, suruali pana, eh? Nyeusi, isite yumukara na shati wastani. Tunaposema neno wastani, wastani ni kiri mu rugero. Kitari kirekire, kitari kigufi cyangwa kitari kinini cyangwa se gito, kiri mu rugero. Tunasema wastani. Kuna watu ambao wanaitwa watu wastani. Mtu wastani ni mtu gani bwana? Mtu wastani ni umunuri mu rugero. Msichana wastani. Nini mnapenda wasichana wastani? Chora kuvuga uti ngewe munda abakobwa bari mu rugero batajibushye, si wanene, si wembamba, hao wastani tu. Ndipo tunaposema katika Kiswahili. Si hivyo basi. Muzaji anasema, viatu vipi? Ese kutavziji mwetu, mwetu zona zikene, viatu vipi? Eh? Ama vipi kwa viatu bwana? Bwana niambie viatu vipi bwana? Kwa sababu kunijulisha viatu vipi viatu? Ese mwetu nazo twarazo. Mteja. Nimesahau, nipe ndara nambari 8. Nimesahau, nipe ndara nambari 8. Nani, ni kama kusema niba jiwe. Ah. Na usikona jiwe jiwe. Nipe ndara nambari 8. Eh, mereza ndara ni kama silipa. Ni mungu watu wafuga silipa. Mujamu kujumva na wanya kwa na musikona kujumva silipa. Hariko kujavu ya kucho njereza slippers. Sasa tunapo sema ndara hapa ni kama mbili. Mchinyaru kwa natuga kama mbili. Hariko vila shoka kwa bia. Unafuja kujiswa hile kamba mbili. Kamba mbili. Kubera kwa zivazi fitenyi na makamba mbili. Labda ni neno kutoka kwenye Kiswahili, lakini ndara pia, ndara na none ni kama mbili za mweto wa mbaru jie koga chamba seulimuli kartego. Nipe ndara nambari 8 uweza zimuheza. Muzaja kendelea, sawa, hii hapa suruali na shati. Jiza chani dorengi hii ipangaro lete ni shati wa sabaga. Mteja, nguo hizi zinapendeza kweli. Nguo hizi zinapendeza kweli. Kupendeza ni mwakufuga nguo zira imyenda irashimishije, imyenda ni myiza igaragara neza. Nguo zinapendeza. Shora kuvuga msichana yule ama mvulana yule amevaa nguo zinazopendeza. Uriya munyu yambaye, uriya mukobwa cyangwa uriya muhungu yambaye imyenda ishimishije cyangwa se imyenda myiza igaragara neza. Kitu kinachopendeza ni kitu kinachoonekana vizuri kwenye macho ya watu. Ni kitu kigaragara neza mu maso ya bantu. Ni kitu twita kitu kinachopendeza. Yaani hii suruali na shati ya huyu kabisa muzaji vinapendeza sana. Twendelee. Mteja, nguo hizi zinapendeza kweli, kwa bei gani basi? Imyenda ndaishimye pe. Ariko se nangahe bei, igiciro, price, nangahe, kwa bei gani basi? Tunaenda kuona sasa mzaji amemjibu nini huyu mteja. Tuje kurebe uko noneho yamusubije kurikira. Fuata bwana. Sasa hapa mzaji anaendelea kwa kusema suruali ni shilingi 10,000 na shati ni shilingi 8,000. Unaona hapa muuzaji anaendelea kwa kusema hapa tunasema shilingi, anasema suruali ni shilingi 10,000 na shati ni shilingi 8,000. Bishati kuhugi chileo aligusoma nura asoma nugande umuguzi yangwa se wa mchilia mteja. Ipantaro na mashilingi urumva ibihumbi 10,000. Ishati na mashilingi ibihumbi 8,000. Aha. Mteja, kumbe icho mteja arije kumusubiza. Ibingibi mubifate mubishyire mu buzima bwanyu bwa buri munsi kugira ngo bibafashe. Mteja na anaendelea.
pesa hizo ni nyingi sana. Nisha kugiru mwenungu wa mafaranga ni meshi. Ayo mafaranga ni kumgira ni meshi. Pesa hizo ni nyingi sana, jaribu kupunguza bei. Jerejeza ugabanya igiciro, jaribu kupunguza bei, kupunguza kugabanya, jaribu. Jerejeza bei, igiciro, jaribu kupunguza bei. Pesa hizo ni nyingi sana, ayo mafaranga ni menshi cyane. Jerejeza ugabanya iki igiciro. Muzaji. Si bei ghali, tunapata si bei ghali ni kumaanisha ntabwo bihenze, ntabwo mubesha rwose kwa kunda abacuruzi nyine bibabeze rwose si mubesha ntabwo bihenze rwose. Si bei ghali mteja wangu, ati rwose mukiriya mwiza mukiriya wanjye ntabwo bihenze. Siku hizi ni vigumu kupata nguo, muri iyi minsi biro ntabwo byoroshye, ni vigumu. Kitu kigumu ni kitu ambacho si rahisi kukipata, kitu kigumu kukipata, si rahisi kukipata kabisa. Ikintu kinini kukibona ntabwo biba byoroshye kuba wakibona. Kitu kigumu si rahisi, si kitu rahisi. Ubwo ikinyuranyo cya kigumu ni rahisi, kinyume cha kigumu ni kitu rahisi. Ngo ana aramubwiye ati siku hizi muri iyi minsi ni vigumu kupata nguo, birakomeye kubona imyenda. Wewe ndashobora no kongera, ndiyo maana bei ni hii hii kabisa. Ati ndiyo maana igiciro ari iki ngiki, nta kundi ntabwo cyahinduka. Tuendelee tuone mteja pale sasa. Mteja anaendelea, inziri iba yavuye kuizima, ariko turebe niba yavuye kuizima. Mteja, suruali hii nitakupa shilingi 7,000 na shati hii na shati shilingi 5,000. Suruali hii nitakupa shilingi 7,000 na shati shilingi 5,000. Ushobora guhita ubyisobanurira niba wumvise hari. Ati iyi pantaro ndaguha amashilingi 2,700 n'ishati ndaguha amashilingi 5,000. Muzaji, sawa, leta pesa, kibaya ni hasara. Nakumbuka neno hasara. Ndajafata bantu batajya bareba video ngo bayirangize. Dutangira nababwiye ngo hari ijambo hasara tugiye kwiga, utahana nibura ukaburiza. Hasara, uruhombo. Nakumbuka neno hili hasara, babwira ni dushobora no kuza kuribona muki mu isomo. Kandi urabona tulibonye dusoje. Iyo rero wizi somo ndi kubagira inama, ninawapa shauri kabisa. Hili ni shauri. Unaposoma somo la Kiswahili, jaribu kusoma somo lote. Jerejeza usome, uige isomo ryose. Bila kukatakata somo bwana. Usikate somo hivi unaenda kuosha vyombo, uvuye ujiye kukokoza vyombo, uretse kwiga, uragarutse wongereje gace. Niba wafashe umwanya wo kwiga iri somo ry'Igiswahili, ryiga ryose urirangiza, nibwo bizagufasha. Sasa hapa kibaya ni hasara. Aramubwiye ati leta pesa, amafaranga 20 ni uruhombo, ila ariko nimepata faida ndogo. Faida nini? Ndio mungu abantu bitaba faida. Faida n'abantu, faida ni nyungu. Faida rero bashobora kuri kwita bitewe n'uko ababyeyi nyine bari bimereye neza, bakakubyara nyine bari mu nyungu, baryoshye bafite amafaranga. Faida, faida ni nyungu. Faida ndogo, nimepata faida ndogo, yani nimepata pesa ndogo tu. Yani pato imekuwa ndogo. Nimepata pato ambalo ni ndogo sana. Na bonye rwose income cyangwa se ikinjiye ni gito, ariko pa gutwara ikiri n'uruhombo, kibaya ni hasara. Mteja naenda, hizi hapa pesa zako, ngaya mafaranga yao. Muzaji, asante safari njema. Safari urugendo, njema ruhire. Safari njema n'urugendo ruhire. Baada ya kuona kabisa haya mazungumzo kati ya nani, ya mnunuzi
mnunuzi na muuzaji ama kati ya mteja na muuzaji, tunaenda sasa kufanya jaribio dogo. Tujye gukora noneho umwitozo muto cyane. Ninaenda kuwauliza maneno kama matano. Ngiye kubabaza magambo atano. Naombe niba mwayafashe. Neno la kwanza. Katika Kinyarwanda, uransubiza mu Kinyarwanda. Muuzaji ni mtu gani katika Kinyarwanda? Kwa wenyeko muuzaji ari muntu ki mu Kinyarwanda? Moja, mbili, tatu. Muuzaji ni nani? Muuzaji mu Kinyarwanda ni umucuruzi. Uri yucuruza, tunamuita muuzaji. Neno la pili, kupendeza. Nguo hizi zinapendeza, unakumbuka? Kupendeza ni kufanya nini? Kupendeza ni kitu kinachopendeza ni chini jishimishi. Kupendeza ni ushimisha chama ijishimishi. Kitu kinachopendeza, nguo zinazopendeza, watu wamependeza, yani ichinichiza, jishimishi, chigaragara neza. Neno la tatu. Neno la tatu ni hili. Mteja. Mteja ni mtu gani? Mteja. Moja, mbili, tatu. Mteja, tumeona katika Kinyarwanda, mteja ni umuchiria. Ungetuvyo umuchiria. Hariko byavu ya nona none, muzindi ndimi. Hariko tulaliko resha mu Kinyarwanda. Ni jambo ryahawe indomo, ishirwa mu Kinyarwanda. Umuchiria. Hilo neno la ngapi? La tatu. Neno la nne. Jambo rya kane sasa. Tujie kureba. Bei. Bei ni nini katika Kinyarwanda? Bei ni jichiro. Ijichiro. Bei. Bei ghali. Kwa wenye bei ghali, ijichiro cho heju. Bei ya chini, ijichiro cho hasi. Yo tuvuze bei ghali, ni jichiro cho heju. Bei ya chini, ijichiro cho hasi. Neno la mwisho ambalo ni la nne. Neno la nne. Hasara. Mwanzoni nimewaambia neno hasara. Katikati neno hasara. Na hivi mwishoni ninataka nielezee neno hasara ni nini katika Kinyarwanda. Hasara. Moja, mbili, tatu. Hasara nuruhombo. Asanteni sana ndugu wapenzi wafuasi wa Pan Entertainment, tunawapenda sana. Mola awabariki. Tunaposema Mola ni kama Maulana, Mungu mweza yote. Hayo yote ni majina ya Mungu Bwana. Maulana ni maana, Mola ni maana, Mungu ni maana, mweza yote ni maana. Waislamu wanasema Allah. Asanteni sana. Sina budi kuwaaga. Ninawaaga sasa hivi, lakini niko pamoja nanyi kila kukicha. Asante. Muendelee kutazama Pan Entertainment. Mtanufaika, mtapata faida, hamtapata hasara. Asanteni sana. Nambari hizo ni zako ili kutupigia simu na kutujulisha kitu ambacho unataka. Hizo nimero nizo kujira mudohamagare no kutugira ichucheneye wazo lako ama hoja yako. Ni faida kwetu. Faida, ati yomuze wazo lako ama hoja yako, kitechelezo chawe, ni faida kwetu, ni nyungu kuri twebwe. Asante sana.